bad. Leo form ni kwa mocho hivi ndio tunaigaga kwa wines. Kama pia short story mingi mingi hazuza kuona. Koka Nairo. Wale tunataka kujuaje na YouTube ya YG. Weekend yenu ilikuwaje jo? Tuchapia ni stories zetu. Ati wale wa Valentine. Leo Valentine si aduko na lakini tulianda tu. Lakini Valentine yenu ilikuwaje? Ishakuwa. Na hivyo ni kweli. Tukiondokaga mimi naenda huko. Kenoti hapa aka DCI aka leto jinga ni kufanya makende. Mimi naitwa Kenoti. Valentine Buddha. Valentine kwanza simuliza swali ya Valentine. Mimi ni mjamaa, mimi ni mzae wa Njuri Ncheke. Mimi naandanga nini? Men conference inamaanisha nini? Wanaume wakuwe na wasikuwe na ngamwe, wasikuwe na utiaji. Men conference wanaume si wote tusikizane, si wote tubadilishane mawazo, si wote tuendelee mbele kwa mbele. Dem, unaenda unachukuliwa hapa siku mbili hapo na mbona pale kwa Valentine? Valentine kusema nini? Valentine ujinga, kuja ni kudinye, mimi nikadinya, kuja ni kudinye na nikupe pakenye unapewa Valentine siku 10. Nitakuongezea siku zingine mbao zikuwe siku 30 utakuwa mwezi mzima. Kubali kukweza kwa channel ya YG Fuhani ule kunaenda kune kunaenda YG unatumiza swali gani wa Valentine's yenye ulikuwa aji mimi ndiye mruani sema tulikuwa yenye tulikuwa tu bezi kabaya tu yenye tulikuwa tu place hiyo ilikuwa tu ni 100. Si lazima mjue, tulikuwa tu mahali. Lakini Valentine yetu mshika. Kabaya, leto mnadae. Mshitake juu, sindiwa. Mbe mwesu mwetu, tulijibamba. Tulijibamba kabaya. Sana. Napio seki kamera sana, karibu na mwesu. Hello guys, leo ni mengo hapa kwenye screen. Mimi nataka kusema Valentine yangu ilikuwa sawa, nilipamba kubambika. Mimi wote nimewarusha happy Valentine's na kwa nyako kuenda kwenye tatendo la mbele na mamaliza. Kwani uko na kamsupa? Unahepa. Ungeniambia page yako niliseme ni mtu afori gani? Inaitwa John YG. YG. Kabisa. YouTube and like his content. He's so fun. Hujatuambia kwa ulikuwa na msupa? Hapana, sikuwa na msupa. Na ni nini unakula? Ni jaba? Ah, jaba iko sana. Alafu sasa. Sasa ni kushikisha pole pole. Yati huko kwa background. Kabisa. Ni mpiga tu mbaya. Piga na piga piano peke yake. Piano, rafiki yake Mwas, Kalbo, Joey tu akiwa Sudi tunampiga, tunamwambia kuja tu haraka. Na mwingine Mirio, Kapumsha Kade na kila mtu kwa compound ya Mwenda. Safi. Aya, wala.